Kwa majina naitwa Oscar Agwona, assistant coach AP Bomet. Nachukua nafasi kushukuru Mungu. Ametuwezesha tukaona game poa. Ametupea win bao mbili. Na hatuwezi underrate opponents. They were good, but our strategy worked. Na tumetry all our best. Tukawa counter on every move walikuwa na make. Na from there, that's where we got our goals. Training imekuwa poa, vijana wamekuwa poa, wamekuwa na hiyo tamaa ya kucheza ball, kurudisha timu mahali ilikuwa. Na to our fans, tunaenda kuwapea wins, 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 wins kila wakati. Next time, next game, tunaenda Eldoret, tutacheza na GFE next weekend. And we are going to prepare on a different level, sababu kila team na kila game tunachukulia tofauti. Tukishamalizana na hii ya leo, next opponent lazima tujiprepare vizuri. Ni away match, lazima tuprepare vizuri kucheza pia away game. Na tunaomba Mungu atujalie, tusipate majeraha, timu iko poa, wako kwa condition poa, kila mtu wako fit. A few injuries, moja mbili, but hope by next weekend watakuwa poa kuwakilisha timu. Naitwa Yohana Wanyama. Ndio mkufunzi wa Kiminini combined. Mechi imekuwa hivyo, tumepoteza. Tumefungwa mabao mawili kwa bila, lakini ni hali ya game. Tumecheza vizuri, hatuwezi kataa. Lakini kwa sababu hali ya game ni mabao. Na kwa sababu hatukuweza kutumia chances zenye tulipata, kwa hivyo tumeipoteza na tunakubali. Kwa hivyo tutarekebisha kitengo chetu cha mashambulizi. Kisha tuone mechi itakayofuata itakuwa vipi.